Gogo Classic. Wizzy. Sindo wewe ulinipa furaha sana, ukanambia unanipenda tutaachana, nikakupa mimba ukanizalia mwana, wala sikuzani kama kuna siku tatengana. Mesabu nayapiga ila yapigiki, jitu unaliambia liambiliki, najitahidi kumwamini ila aminiki, anataka gari eti amenichoka pikipiki. Sina laa nikilala ni mangamngam, kwela napike la tatizo anitoi ham, tunavyolala utasema ni ndugu wa damu, so mzungu anne hadi mashuka natufahamu. Ataki niongee nikitaka kuongea, nanunia mimi wakati yeye ndo amenikosea, kisa mnyonge wa mapenzi ananionea, naona giza sioni kitu limeshapotea. Mgogo Classic Wizzy awote wewe Mr. Manya.